mambo tuendeleze. Amani iko, serikali yamekuja katuweka amani, amani hiko. Lakini amani hii si kama zamani ilikuwa jamii mbili anatambeleana. Ilikuwa Orma anaweza kwenda kulala kwa Pokomo, Pokomo anaweza kulala kwa Orma, lakini tangu hiyo vita nakuja. Salamu ni hewani, lakini kovu iko. Mimi Orma hawezi kwenda kulala kwa Pokomo, Pokomo hawezi kuja kwa Orma. Sasa tukafikiria ile mapatano ambavyo serikali imetupatanisha iko, lakini sasa tukakaa tukafikiria mambo mingi ndio yamekuja kwa sababu ya tukafakari, kasema lazima hiyo amani sisi mwenyewe tukutane tuweke amani. Kwa hivyo sote tunataka kutupendane, tushirikiane, tuwe na amani, tuoane. Kama kuna jambo lolote baada ya kuzusha rapsha, tuwe tunakaa katika vikao vya amani. Kwanza Magasa. Magasa ndio serikali yetu ambayo iko kwa kule mashinani. Tumesameheana, tumesahau yaliyopita, tunataka kuganga yajayo na yaliomo. Na kupitia kwa uwiano huu, wao wazee wetu wa Kiorma na Kipokomo wanasema ni saa imefika na wakati umefika ya kwamba amani itakuwa imedumu, na haitakuwa leo iwe mwanzo au mwisho, itakuwa ndio mwanzo wa kuendelea milele hadi milele. Kuna maafa kubwa sana imetokea. Mahali askari 9 wameuawa, watu zaidi karibu 40 wameuawa hapa masaka imefanyika. 38. Lasa leo hawa wananchi wameweka tofauti zao kando, wakasema sisi ni watu moja, tushiriki pamoja, tuendeshe amani, na wamekumbatiana kama ndugu na dada. So leo tumekuja kusherekea amani na yale mapatano. Wazee wetu wametuongoza katika mambo ya cultural, yale yani kiapo cha ya culture.